secretary wa Gulf anaitwa Mili. Congratulations kwa kuedukate watu. Unajua kuna watu hawasomi na hiyo video zako. Mtu mnafaa kusoma hivi sasa kutoka kwa Mili. Unafaa upeleka watoto wako shule ya maana, mtoto anakupigia kizungu. Unaona venye mtoto anachafua kizungu? Wewe umesikia mtoto wa Mili anachafua kizungu ama? Jiulize mahali huko saa hii. Kuachana kusikiza video na kucomment ujinga huko. Jiulize swali, swali nataka ujiulize. Ukitoka hapo, wako mtapiga na yeye kizungu hivyo, mtakombana na mtoto wako kizungu. Mtoto wako umempeleka public school huko kwa watoto 200. Mtoto wako ako back bench huko aski. Sikiza. Ukiingia kwa video yote TikTok, ikiku nice, ukilike, sikiza information kwanza. Na chukua jieducate, yani jipe education, yani jieducate wewe mwenyewe ujue hii video inanifunza nini. Mumeona Mili, we sikiza, fuata huyu mtoto vizuri, msikie kizungu. Hata kuna watu hapa ni wakubwa, hawezi kuombana kizungu. Niko 100% sure huwezi kuombana kizungu wewe, eh? Huwezi kuombana. Wajana hii kuandarate watu, Mili andarate Mili vibaya sana, mkasema oh sijui ameshuka na vajamba, oh sijui filter ifanyi Kenya, oh sijui alikuwa na mabaluni. Wacheni ujinga. Sasa angalia product, sawa, na jifunze kitu. Jifunze kitu sasa, wewe mwenyuka hapo sasa. Jifunze leo. Leo kasia, jifunze hapo saa hii. Ah, nimeenda hivi. Congrats Mili bwana. Umeeducate watu, lakini hawezi jua kama unawaeducate. Hawajasikia, hii hawajasikia, hii hawajasikia.